Okay. I have a good message for you. Let me speak in Swahili. So, Mr. Kabila and Mr. Joseph Kanambi, and all his accompaniments, you can understand what I'm saying. Kutoka Kinshasa. Na kwa sababu wamenipigia simu kutoka Kinshasa, nataka nijibu publicly. Nataka kujibu kwa watu wote wapate kuelewa. Nataka kusema hivi, sikilizeni. Ninao ujumbe kamilifu, na huu ujumbe natoka kwa Mungu. Nataka kuambia kifo gani Joseph atakufa. Joseph hatakufa kwa kufukuzwa, hapana. Mungu ameniambia hata kufa kwa kufukuzwa au hivi hapana. Amenunua silaha nyingi sana Kinshasa kwa kutaka kudefend, kujitetea yeye mwenyewe aendelee kukaa madaraka au kutia watu ibaraka wake. Sikilizeni ujumbe huu. Na mtu yeyote anajua kuomba Mungu vizuri. Sifanye hii kazi bure kwa sababu nimeichagua, hapana. Mungu alinipa nifanye hii kazi. Mungu ameniambia nitawabariki watakao kubariki na nitawalaani watakao kulaani. Kwanza najibu, nimefanya kikao Kinshasa kutaka kukata kichwa cha Daktari Mulumbete kwa sababu nilitafuna. Na kuna ndugu yetu mwingine mzalendo, sijua anakukaa, nasikia jina lake, anaitwa Shabani, anasema sana, nasema kwamba mtakata vichwa vyao. Hizo silaha ni zetu. Nunua silaha unavyopenda. Joseph, nunua silaha unavyopenda. Na siku hapo kutaja wengine wanaojaribu kufanya mipango Daktari Mulumbete afe, na wanaweka ndugu zao. Namba yangu ya simu ninayo, kwa sababu nilikuwa namba yake ya simu katika magrupu mmefanya katika WhatsApp. Namba yangu ya simu ninayo. Jeshi lake tena akachukua wa mercenary kwa kumtetea yeye. Kama Mungu akishasema no, it's over, na nakwambia Joseph, it's over. Maisha yako is over. Na hivi sasa ninavyozungumza, unataka kutumikisha wachawi, kutumikisha watu wengine, hao wote hawatakusaidia lolote. Mwisho wako umekufa, na utakufa, hautatoka katika Kongo, hapana, hautakimbia. Damu yako itamwagika katika Kongo. Hiyo ninasema Joseph, damu yake itamwagika katika Kongo. Ninasema kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu kulikuwa wakati Jezebel alitaka kupigana na mtumishi wa Mungu anayeitwa Elia. Elia alisema hivi, Jezebel, damu yako ni mbwa watalamba. Na mimi ninasema hivi kama mtumishi wa Mungu aliye hai. Labda haujui historia yangu vizuri, Joseph, na wale wote vibaraka. Mimi si kwamba niko doctor tu, niko mchungaji. Ninafanya kazi hii kwa ajili ya Mungu. Wakongomani wangapi kwa dakika inavyosema wanakufa? Ukiangalia Beni, damu inamwagika kila wakati. Ngoja kwanza niwaambie siri ya Ebola. Hivi sasa wanasema kwamba Kongo kuna Ebola. Nataka kujulisha kwamba siri, hakuna Ebola. Hakuna Ebola. Wanafanyaje? Wanachukua mtu, wanafanya kwamba amekufa na Ebola. Kule ndani wanachukua wanachukua vipande vya ngozi, wanachukua roho, wanachukua vitu vingine, wanaenda kuuza. Na namba sasa hivi imeshafika karibu zaidi ya 200 ambao wamehesabiwa. Hakuna Ebola Kongo. Na kama kweli Ebola ingekuwa Kongo, dunia nzima ingekuwa mobilize. Mliona vile Ebola ilikuwa West Africa. Madaktari wa dunia nzima walikwenda. Serikali ya Kinshasa inajua hiyo. Kwa hiyo ninatuma habari kwa ndugu wote walio na ndugu yao kwa kwamba amepata Ebola. Mpiganishe, tunataka kuona mwili wake. Mkiona mwili wake, wakiwapatia hiyo maiti, mtakuta maiti imepasuliwa
imechukuliwa vipande vipande vya miili. Kwa sababu huko China, huko Korea, wanahitaji vitu kama hivyo. Afrika di Nord, Afrika di Sud, America, whatever. Wanahitaji vitu kama hivyo. Kama mtu ana pesa lakini hana roho, wanaona roho yake ni dhaifu, wanahitaji waoe mtu mwingine wachukue ile roho wamtie mwilini. Kama mwanamke ana shida ya matrisi, wanahitaji waoe mtu mwanamke mwingine wachukue matrisi yake waoe. Hiyo ndio siri ya Ebola, nimetaka niwaambie. Ninarudi. Joseph, wakati wako umekwisha. Hii ninazungumza kwa sababu ni maneno makali. Joseph hata kukimbia, hapana. Na niwaambie siri kwa sababu gani vibaraka wanatesa Kongo. Wanatesa Kongo kwa sababu wakongomani wenyewe hawaweki uso wao kwa Mungu. Wanategemea nguvu ya binadamu. Wanategemea dawa. Wanategemea kwenye vita, tutapigana kwa kutumia dawa. Ndio maana wanashindwa. Katika Israeli wakati wa Biblia, Wafilistiani walitumikisha dawa. Lakini watoto wa Israeli walimtegemea Mungu wakashinda. Hauwezi kushinda vita kama unatumikisha dawa. Utashinda vita namba ya kwanza kutumikisha, kumtumainia Mungu. Unamtumia Mungu kwa namna gani? Si lazima uwe Mkristo. Votre cause est juste. Kama uko na cause juste, kwa nini kutafuta protection? Kama uko unapigania kitu unajua cause yangu iko juste, sina haja ya madawa. Mungu mwenyewe atakuwa nyuma yangu. Unaona? Ukiangalia kitabu cha Mungu, Mungu anasema kwamba nendeni watoto wa Israeli, nitawatangulia. Itakuwa pamoja na nyinyi. Ndivyo alivyoshinda vita. Huwezi kushinda vita kwa kutegemea dawa. Goliath alikuwa na nguvu nyingi sana. Habari yangu ni kama habari yangu ya Joseph na mimi, Dr. Mlongeche ni sawa sawa Goliath na Daudi. Goliath alikuwa ni fahari ya kijeshi. Goliath alikuwa na nguvu, sina kitu ndugu yangu. Sina hela. Lakini ninakuja kwako kwa jina la Mungu. Wale wakongomani unaomwaga damu yao inaniumiza. Sikosi pesa ya chakula kula na watoto wangu. Naishi maisha mazuri sana lakini silali kwa amani. Unaona? Mshahara ninaopata mimi ni shida, mshahara wa mwezi tunao. Pesa mlio nayo mnaiba. Nyo mwelewe hiyo. Na nataka niwaambie kwamba vita nilivyo nayo mimi ni vita vya Mungu. Kozi yangu iko jiste, sitegemee hata dawa moja. Daudi alikwenda na jiu. Alipotumikisha lile jiu, Goliath alianguka. Goliath alikuwa na madawa ya Wafilistiani. Goliath alikuwa na nguvu na vijeshi, vifaa vingi. Umeingiza vifaa vingi Kinshasa, mkitia kule maetiketi kwamba niko ya seni kuangalia mle ndani kuna vifaa vya kivita. Tayarisha kupiga wakongomani, lakini hautafanikiwa. Mungu anatetea wakongomani. Wakongomani nisikilizeni vizuri. Mungu yuko pamoja na nyinyi. Ninaomba Mungu wa mbingu, maombi ninayoyafanya sasa hivi, ninaomba Mungu asamehe wachungaji wote wa Kongo. Wachungaji wa Kongo wamepotea, wanaogopa kwa sababu ukiangalia katika Biblia, wakati Ahabu na Jezebel alichukua shamba la Naboti. Unasikia hivi? Mtumishi wa Mungu alienda kuambia Ahabu ukweli, akamwambia ukweli, umechukua mali ya urithi isiyokuwa mali yenu. Hata hivyo Ahabu alimuua damu isiyokuwa na hatia. Akamuua nani? Akamuua Naboti. Na hapo mtumishi wa Mungu alikasirika. Damu za wasiokuwa na hatia nyingi zinakwenda huko Kongo, zinazoanguka Kongo. Ni watu wangapi? Ni watu wangapi? Ni wengi. Mnayaona kila siku wachungaji hawasemi kwa sababu wanaogopa maisha yangu, nitakufa. Ukikubali kuwa mtumishi wa Mungu, ina maana umetangaza siku moja kichwa chako kitakatwa. Watumishi wa Mungu katika Biblia, kwanza mitume wote, hakuna mtume aliyekufa kwa amani. Alikufa kwa sababu ya kukatwa vichwa. Wengine walitoa ngozi za milini kwa sababu ya wanawaambia kwamba wakani imani yao. Lakini wachungaji wa Kongo wanaogopa kufa. Sikilizeni, nilikuwa Kongo mimi wakati vita vya AFDL vimeanza. Nimesimama kwenye TV nikasema ukweli, na message ambayo Mungu aliyokuwa ameniambia ilikuwa hivi: si un royaume est divisé contre elle, ce royaume ne peut subsister. Nilitoa ile message wakanifunga akina Kabila, na inasema kama nyumba imegawanyika hiyo nyumba haiwezi kusimama. Nilifungwa. Watu wa ANL msikie message hii. Walikuwa pale na walinifunga. Wamenifanya siku 21 juu wako wanaua watu, na mimi walikuwa wamempanga kwenye orodha ya kufa, lakini Mungu wa miujiza aliniponya. Kukankokolo walikuwa wanazika watu nyuma ya ofisi ya Kankokolo pale nyuma. Wanazika watu wazima wazima, wamezika watu wengi pale. Lakini mimi nitaka kufa, lakini Mungu aliniokoa. Sasa nataka niwaambie hivi, ninyi watu wa ANL mnaofanya hiyo kazi, hamtumiki kazi kwa kusaidia wananchi. Mnatumika kazi kwa kuproteje NDVD. Wakati mlikuwa mnamproteje Mobutu, ndio mnamproteje
sasa Kabila hamfanyi kazi kwa kuproteje watu wenu. Angalia nchi nzuri hii. Hii nchi hii hata rais amefanya makosa namna gani? Watu wanakubali watoke kazini lakini wanatetea udongo, wanatetea ndugu zao. Mimi siko hapa kwa rushwa, hauwezi kunipata kwa rushwa. Utanipa nini? Kwa sababu yale niliyo nayo yamenienea. Pesa niliyo nayo imenitosha. Utanipa nini? Hauna kitu cha kunipatia Joseph. Sasa niambie kwamba madaraka yako yamekwisha na nimetangaza. Yeyote anayetaka kubisha angalie hii tarehe leo. Nimetangaza kwamba Joseph atakufa, damu yake itamwagika katika Kongo. Na mtu atakayemwona karibu yake, ni mtu aliye karibu yake sana, sitataja jina. Mtu atakuwa atakayemuua Joseph Kabila yuko karibu yake. Ataamka siku moja, roho wa Mungu atamuingia huyo mtu na anamgeukia, anampiga risasi. Wagarde koro wangapi Joseph umeua wasiokuwa na damu, wasiokuwa na hatia umewaua mwenyewe, unachukua risasi unapiga watu wangapi? Umeua Joseph. Biblia inasema vile, anayemwaga damu na yeye atamwaga damu yake. Unaona, mwenyewe anaua kwa upanga na yeye atamwaga kwa upanga. Kipimo unachopima ndicho kipimo utapimiwa. Hiyo ndio maneno ya Mungu. Kwa unabii wangu ni auto unaambatana na neno la Mungu. Leo asubuhi niko nafanya mazoezi, lakini message ambayo nimpigia simu sasa imenifanya mimi kuwa mkali na imenifanya nitoe ujumbe huu. Fanya vile utakavyofanya. Wakongomani msiogope vifaa, hata walete nini, hata msiogope juu ya hiyo. Ninawaambia mumtazame Mungu. Mungu ni mwaminifu. Hata acha nchi yetu. Mungu alisema wakongomani ninawapenda. Ninawapa utajiri. Ule utajiri hakupeleka Burundi, hakupeleka Tanzania, hakupeleka South Africa, hakupeleka Zambia, hakupeleka Burundi ambayo iko karibu yetu na Rwanda. Mungu alisema sitawapa hawa. Hivi vyote hivi nitawapa wakongomani. Mungu akatupatia diama, akatupatia vitu vyote. Sasa hivi dunia inafurahia cell phone. Tunatoa coltan, vitu vingi vingi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana mpango na sisi. Mungu anatupenda. Message kwa diaspora ambao mmefanikiwa kufika Maulaya na Maamerika, wapi, Australia. Tumeni watoto wakasome. Mungu amewatuma katika hizo inchi mkasome, mchukue maarifa yao mkayalete Kongo. Tutajenga Kongo ya kesho. Nataka niwaambie ukweli. Wakati Mubutu yuko kupuvuare, AFDR walikuwa warebel. Leo hii wa AFDR ndio wanaitwa majorite presidentielle. Sasa niko nakuja. Leo mnaniita labda opposa, mnaniita labda rebel, nitakuwa ku gouvernement. Tuko tunakuja Kinshasa. Mulale msipende, mupende msipende. Sasa juste. Tuko tunakuja Kinshasa. Na wale wanaofanya vinywa vyao kutukana tukana, endeleeni kutukana. Naambia ndugu zangu message hii, ndugu zangu wanaofanya kazi na Kabila, sina shida na ninyi. Kwa sababu wengi wamekasirika walivyotaka kufanya aeroporo Baraka. Nimesema sana, zaidi ya 10,000 watu wamesikia ujumbe huo. Bila nililalamika kwa sababu nimekataa aeroporo isijengwe Baraka. Na kweli wananchi walisimama wakakataa. Na hicho chote mmefanya mnikasirikie mimi, mnasema tutamuua. Mungu mnafanya vifaa, mtume ku diaspora watu waniue. Hawataniweza. La Bible dit ceci. Si Dieu est pour nous, qui sera contre vous? Oh, qui sera contre nous? Kama Mungu yuko pande wetu, nani atakuwa kinyume chetu? Niko na Mungu. Kama wakati mngeniweza, ambapo nilikuwa mikononi mwenu mliponifunga, ni hapo mgeniua. Lakini Mungu alikataa. Ukienda pale kwa auditora militaire kukankokol, waulize habari zangu. Wanajua hiyo. Uliza kule kupresidentiel. Wanajua hiyo, kupale de mar, wanajua hiyo. Walinifunga. Walitafuta mbinu zote, hawakuweza kwa sababu Mungu alikuwa anasema no. Kufa iko katika mikono ya Mungu. Haiko katika mikono ya wanadamu. Unapofanya plan mbaya juu yangu itakugeukia. Na ninawaambia ninyi wote mnaofanya plan mbaya kuniangamiza mimi, itawarudia. Ninasema hiyo kwa jina la Mungu. Mtaona vile itawageukia. Labda hamjanijua vizuri. Nilikataa kumtumikia Mungu mimi. Baba yangu alikuwa askofu, anafanya kazi ya Mungu. Unasikia? Nilikataa kuitumikia kazi ya Mungu kwa sababu nilisema ni kazi ya umaskini. Mungu akasema bana, sio kazi ya umaskini. Kunitumikia mimi Mungu sio umaskini. Nikapinga, nilikufa siku tatu. Na sitaeleza hayo yote, nilikufa siku tatu na nikarudi baada ya siku tatu. Kama ni kiwete, nilishakuwa kiwete katika maisha yangu.
baada ya zaidi ya miezi sita sisimami, lakini Mungu aliniponya. Na nimekutana na malaika wa Mungu mara tatu katika maisha yangu. Ninajua kitu gani Mungu aliniambia. Sasa nataka niwaambie hivi, ukipanga mipango kuniua ni bure kwa sababu nishakufa. Mimi niko hapa nilishakufa. Sitaishi kwa amani na ndugu zangu wanateswa. Hapana, sina amani. Sina amani kuona wakongomani wanateswa. Hata kwa guvernema wakiona kitu hata awe ministre, hata general akiona vitu vibaya katika inchi hasemi, anakaa kimya. Nimesomea psychology. Ninataka niwaambie kwamba wakongomani wana magonjwa ya kichwa. 80% ya wakongole wanagonjwa magonjwa ya kichwa. Unajua kwa nini? Magonjwa ya kichwa inakuja kama hauna liberté d'expression. Kile unataka kuzungumza kinaozea ndani yako, ina create stress na depression. Unaposufrir na hivyo, mara nyingi mtu anakuwa msema sema, anakuwa na mgonjwa wa kusema sema, mwingine anakuwa kunywa bangi, mwingine anaweza kuwa na tabia tofauti. Na ndio magonjwa yaliyo wakongomani hiyo. Na ndio kazi moja ambayo tutafanya kwa kuokoa hiyo inchi, tutakreye ma service ya nini, ya therapy. Watu wanaichaji therapy wa Kongole. Hivi sasa wanafikiri kwamba kukupata therapy ni kunywa primusi na skol. Mtu anakunywa skol anafikiri anatulia. Kwa sababu ni mengi sana yamewatesa watu. Wengine anafikiri nifanye usharati, wengine anafikiri niue. Ndio hiyo yote hiyo. Kwa hiyo ninawaambia hivi, watu mnaofanya na Joseph, sitawataja majina yenu, wale wanaitwa ndugu zangu. Ninyi wa ndugu zangu mnafanya kazi na Joseph, leo mmesimama mko kinyume changu, itawarudia, itawageukia. Na ninatangaza kuanzia leo mtakunywa damu yenu wenyewe. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu, mtakunywa damu yenu wenyewe. Munisikilize vizuri. Hiyo mipango mliyopanga na ndugu zenu wengine walio katika diaspora, wako atleti, wanawaambia mambo lakini wanawageukia. Sasa ndio nataka niwaambie kwamba mtakunywa damu yenu wenyewe, kwa sababu mimi sitetei kabila langu au sitetei ubinafsi wangu. Ninatetea nchi yangu, ninatetea ndugu zangu. Damu yao inamwagika kila siku, inaniuma roho, sina amani. Unanisikia? Sifanye kazi kwa bure. Kama ni pesa yangu Mungu amenipa, niko na ile kidogo Mungu amenipa, sitaomba mkate. Unanielewa hiyo? Nije Kongo wengine wanafanya hivi, mimi siwezi kukosa kuwa ministra kwa sababu niko na madiplome yangu ya muhimu sana. Unasikia? Niko na trois diplome de doctorat, niko nazo, nimesomea hiyo. Kwa hiyo siwezi kuwa masikini hata siku moja. Na siko hapa kuomba, kukuja magoti ni kuabudu unipatie uministre. Sitakubali hiyo kwa sababu mshahara nilio unanao unanitosha mimi. Lakini ninakwambia ukweli ni kwamba ninaumia kuona ndugu zangu wanakufa. Ninaumia kuona wakongole wanateswa. Ni serikali gani uone ndugu zako wanakufa lakini msifanye kitu? Angalia Marekani, angalia France, angalia nchi zingine. Mtu mmoja tu afungwe. Mjaribu kufunga Marekani mmoja pale Kinshasa, muone vile watakavyoshuka pale na maboma. Hamwezi. Mjaribu kumfunga Marekani mmoja tu, mtaona vile kaharu itawatoka. Marekani mmoja tu. Mulisikia vile Koreni Dinoro ambako haruba mama na menikler bako na nini, wako na nini, walifunga Marekani hao watatu. Inchi nzima imetetemeka mpaka wameenda kutolewa. Ona vile serikali responsable mekongole kichwa chake kinakatwa. Wanaviona kwenye wanaviona vyote hivyo kwenye television, wanakata kongole damu yake, wanakata na rais yuko pale tu anaangalia. Eski wani rais? Eski ninyi wani ni serikali? Naniambia ninyi ni serikali. Mungu wa mbingu yuko anawaangalia. Ninyi ni serikali, ninyi sio watu. Anayepata ujumbe huu, tafadhali sambaza ujumbe huu, ufikie Joseph, sambaza ujumbe huu, ufikie ndugu zangu walio katika serikali, wasikie. Ninaambia serikali yao iko serikali ya maskarade, hawafanyi kitu chochote, ni serikali imekwisha kuoga. Niko nafanya mazoezi asubuhi leo, ninaumia. Unaona, niko naumia, ninafanya mazoezi niondoe kwanza stress. Kwa sababu sikulala na stress za Kongo, na mimi naanza kujikuta niko najifanyia therapy mie peke. Niko najifanyia therapy mie peke. Nikienda kukazi naambia daktari wengine mnisaidie therapy ni nini, na shida mambo ya Kongo yananiumiza. Nimepata habari za hivi na vile. Unanisikia? Kwa hiyo ninataka niwaambie kwamba uwezo tunao na nguvu tunayo na haki tunayo ya kutetea Kongo. Inchi jirani zote mnahusiana na kuona damu ya Kongo inamwagika, inawaumiza rohoni. Mtusaidie.
Kama mpendi kutusaidia, Mungu atatusaidia. Na moto unafika kwa jirani yako, kesho utafika kwako. Kwa hiyo Mungu awabariki, mimi naendelea na mazoezi yangu.